ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما أما بعد فإياكم حمدي الله سبحانه وتعالى لكم تكيا رحل أمان ابتميت محمد صلى الله عليه وسلم نجامب أمبالو نتاكا nilikumbushe bado tupo katika masiku kumi ambayo ni masiku kumi ya mwezi wa Muharram, na kama tunavyojua masiku kumi haya kuna watu ambao wanayatukuza kwa kuvaa nguo nyeusi na kwa kujipiga makofi, vile vile kujikata na mapanga katika masiku haya kumi, ambayo kesho itakuwa ndio siku ya mwisho, na ndio itakuwa siku kesho ndio siku kuu. Tumeelewana? Hawa watu wanaitwa Mashia, au kwa jina lingine wanaitwa Arrafidha. Hawa mabwana tunasemaga sana kwa kinywa kipana, na wao wenyewe wanatambua kwamba wao ni makafiri. Wao ni makafiri, japo wanaleta hoja, wanasema limadha yukaffaru man yatashahadu, kwa nini akufurishwe yule mwenye kutamka shahada? Umeelewana? Lakini jibu lake wanachoona, nasema ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia wanafiki aliposema, idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Wanafiki walikuwa wakimwendea mtume wanamwambia, tunashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Allah. Katika mwendelezo Allah akasema, ittakhadhu aymanahum junna, zile shahada zao wakazifanya kwamba ni kinga, wasije wakauliwa, wasije wakakufurishwa. Kwa hiyo walitamka shahada, lakini yaliokuwa katika nyoyo yakawa yapo kinyume na shahada. Kwa hiyo zile shahada wakazifanya ni ngao tu ya kufanyia mambo yao. Abdullahi ibn Saba, huyo ndiyo Myahudi aliyedhihirisha Uislamu kwa lengo la kuleta fitna kati ya masahaba, ambaye watu wa tarehe wanasema huyu bwana Myahudi alitoka Yaman akaja katika mji wa Madina akadhihirisha Uislamu wake, na alikuwa na itikadi. Katika hizo itikadi zake wanasema, asbahat aqaid wa usulu ashia, itikadi hizo zimekuwa ndio misingi ya Mashia. Huyu bwana alikuwa na itakidi kwamba ukhalifa ni wa Ali na wala hatakiwi kupewa sahaba yoyote. Itikadi hii mpaka leo Mashia wanayo. Sahaba Ali radhiallahu anhu alifanikiwa kuzaa watoto zaidi ya wawili. Wale wanaojulikana ni Hasan na Husein. Husein ni wa pili kuzaliwa, Hasan ni wa kwanza kuzaliwa. Hasan alizaliwa mwaka huu, Husein akazaliwa mwaka unaofuata. Baada ya hapo Mashia utakuta kwa katika magari yao, katika nyumba zao, huwa wanaandika ya Husein, ya Husein, hivyo wanaandika sana. Na wenyewe mpaka wakasema kwamba kuna nyimbo ukiimba, ukisema tu ya Husein tumbo linaniuma, naomba unisaidie, wanasema tumbo haliwezi likakuuma tena. Haya maneno yapo katika vitabu vyao. Lakini utashangaa kwamba kwa nini wanamtukuza sana Husein kuliko Hasan, wakati Hasan ndio mkubwa kuliko Husein? Au kwa nini wanamtukuza sana kuliko hata huyo baba yake Ali radhiallahu ta'ala anhu? Lakini wao wenyewe ndio waliomuua huyu Husein. Wakati Husein anatoka Madina kwenda Iraki, kufika njiani alikutana na bwana mmoja anaitwa Farazdak.
akamuuliza unaenda wapi? Akamwambia naenda Iraq. Akamwambia usiende huko. Qulubuhum ma'aka wa suyufuhum 'alayka. Nyoyo zao ziko pamoja na wewe ila panga zao zipo katika shingo yako. Kweli wakamgeuka wakaweza kumuua. Huyo Mashia wao wenyewe ndio waliomuua Husaini. Na eneo lolote ambalo litatawaliwa na Mashia vita haviishi. Mfano mdogo, nchi ambayo sasa hivi inamilikiwa na Mashia ni Iraki. Na ndio fitna ilikuanzia hata katika zama za maswahaba, huko ndio fitna ilikuwa imepamba moto sana Iraki, katika mji wa Busra na Kufa. Hii ni miji yote miwili inapatikana Iraki. Karbala, watu wanatoka mpaka Afrika wanakwenda Iraki kwa ajili ya kwenda kuzuru na kufanya ibada, wanasema ibada ya hija. Yani Mashia wana hija yao ambayo sio ile hija iliyofundishwa katika Qur'ani na Sunna. Ni hija yao walioitunga wao wenyewe na itikadi zao. Sasa nataka tu nukuu baadhi ya kauli zichukue muda, wakizungumzia ubora wa mtu kwenda kuzuru kaburi la Husaini. Na Mtume alayhi salatu wasalamu anatufundisha, la tushaddu rihalu illa ala thalathati masajid, isifungwe safari isipokuwa katika misikiti mitatu. Safari ya kiibada Mtume anakataza labda katika misikiti mitatu. Wa kwanza kataja msikiti wake Madina, wa pili wa Maka, na wa tatu uliokuwa Masjidul Aqsa. Na hata hapa Tanga tushuhudia kwa watu wa Maulidi, baadhi ya vyuo kuna miezi ikifika wanasafiri kwenda Lamu kwa ajili ya kwenda kuzuru makaburi ya masharifu ya mashehe zao, jambo ambalo lipo kinyume na mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bwana mmoja anaitwa Bashir Ad-Dihanu anasema sami'tu Aba Abdullah alayhi salam, asema nilimsikia Aba Abdullah akisema man zara qabra al-Husaini, mwenye kuzuru kaburi la Husaini yauma Arafa, siku ya Arafa, fakaanna ma zara Allah tabaraka wa ta'ala fi arshihi, ni sawasawa na mtu aliyemzuru Allah katika arshi yake. Mbona maneno haya ambayo yanapatikana katika kitabu kinachoitwa Biharul Anwar katika ukurasa wa 87 mpaka 97. Yoyote ambaye atakwenda kuzuru kaburi la Husaini ni sawasawa na mtu aliyezuru au alienda kumzuru Allah subhanahu wa ta'ala katika arshi yake. Ukafiri uliokuwaje? Na huyu anadai kwamba ni Muislamu, anaswali. Sasa kwa hali hii kweli usikufurishwe? Acha, haya ni machache, kuna mengi. Haya ni machache, ni zile dondoo wanasema zile. Hili ni kaburi tu la Husaini wanalizungumzia hivi. Kauli nyingine, wa Abdullah alayhi salam qala tinu qabri al-Husaini ash-shifaa min kulli da'in wa huwa dawa'ul akbar. Wanasema ule udongo wa lile kaburi la Husaini ni dawa kwa kila ugonjwa wote. Tena ule anasema ule udongo wake ni dawa kubwa kuliko dawa zote, ule udongo ule wa kaburi la Husaini. Na ndio maana wanachukulia wakisujudu wao wanakuwa na vijiudongo maalum. Wanasema ule ni mchanga unaotoka Karbala kwenye kaburi la Husaini. Kwa hiyo wanatabarak kupitia vile vijidongo. Ukiingia katika misikiti ya Kishia, kila mmoja ana cha kwake. Mashia hao. Akasema mmoja katika wao, na hizo wanasema ni riwaya za uongo, kwa kuwa kuna baadhi ya wema waliotangulia wakiwanasibishia maneno haya kwamba waliyazungumza. Wakasema kwamba alisema as-Sadiq Ja'far as-Sadiq kwamba as-sujudu ala tini al-Husaini yunawwiruhu ila ardhi as-Sabi'ah.
wanasema kusujudu katika mchanga wa lile kaburi la Husaini, basi ile sijida inatoa nuru mpaka katika mbingu ya saba. Maneno ambayo ni maneno ya ukafiri. Katika kauli nyingine wakasema inna ziyarata kabri al-Husaini alayhi salam afdalu min haji baitillahi al-haram. Kuzuru kaburi la Husaini ni bora kuliko kwenda hija. Kuliko kwenda hija. Yaani wewe kuliko kwenda hija ni bora uende Karbala, uende ukazuru kaburi la Husaini. Inakuwaje itikadi hii? Kwamba mtu ambaye anakwenda Karbala kwenda kuzuru kaburi la Husaini, huyo ni bora kuliko hata mtu aliyekwenda kuhiji. Na Mtume alituambia kabisa, atuambia iyakum wal mutanatti'ina, au iyakum wal ghuluwa, jiepusheni na kuchupa mipaka, kwa sababu kuchupa mipaka kuliwaangamiza waliokuwa kabla yetu. Sio hivyo, kuna kauli moja wakasema fa wallahi laula anta ya Husaini laisa yu'badu. Wanasema walmana annahu laula al-Husaini. Kuna shairi ambalo wanaliimba, wanasema fa wallahu laula anta ya Husaini laisa yu'badu. Maana yake nini? Wanasema walmana annahu laula al-Husaini lama abada al-khalqu Allah azza wa jalla. Kama sio Husaini, basi viumbe wasingi muabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Itikadi ya ukafiri. Itikadi ya ukafiri. Yani kwamba kama sio Husaini, sisi sote tusingeweza kumuabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno ambayo yanapinga Qur'ani, yanapinga hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Lakini mpaka leo utakuta kwamba kuna Waislamu, kuna Waislamu au kuna mashekhe ambao bado wanawakumbatia watu hawa, bado wanawakumbatia watu hawa. Na mpaka katika hasa hao ndugu zetu wa Maulidi, yani wameingia katika mtihani huu mkubwa sana. Siku za Maulidi utawakuta wamewakaribisha Mashia. Sasa Shia ana kitu kinaitwa takia. Takia ni kudhihirisha yaliokuwa nje halafu ikawa kinyume na yaliokuwa ndani. Alichokuwa nacho ndani ni tofauti na alichokuwa nacho nje. Mwaka jana au mwaka juzi ulifanyika, kwa sababu watu wa bid'a wanaofanya Maulidi mwaka jana au mwaka juzi alifanyika Korogwe. Nadhani mwaka jana alifanyika Mwanza. Mwaka juzi yalifanyika Dar es Salaam. Melewana, yalivyotoka Dar es Salaam, yani wanahamisha kimataifa, Maulidi ya kimataifa. Yalivyotoka Dar es Salaam yakaenda Korogwe. Yalivyotoka Korogwe yakaenda Mwanza. Sasa yalipokuwa Dar es Salaam, yule mkubwa wa Mashia, kubwa wa Mashia hapa Tanzania, Jalala wanamuita, alikaribishwa pale, akaambia tunasikia bwana nyinyi mnawatukana maswahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Aambiwa hebu njoo, hebu uwathibitishie Waislamu. Akaja pale akasema sisi hatuwatukani, ni watu wazuri tu, lakini sisi imamu wetu wa kwanza ni Ali. Mbona ni watu wazuri hawa maswahaba, ila imamu wetu wa kwanza ni Ali. Maneno ambayo si sahihi, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam mpaka anakufa hakuainisha, wala hakuna riwaya iliyoainisha kwamba nikifa mimi basi utawala wangu achukua Abubakari. Wanachoona nasema hakuna riwaya hiyo, bali zimekuja baadhi ya mambo ambayo yanayoonyesha kwamba Abubakari ndiye anastahiki. Kivipi?
kwamba Mtume alayhi salatu wasalam katika uhai wake kabla ya kufa kwake, kuna mambo ambayo alikuwa akiyaweka au akimpa Abu Bakari niaba yake yeye. Mfano, siku moja Mtume alayhi salatu wasalam alikuja mwanamke kuuliza maswali yake nyumbani kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Maswali yakawa ni mengi. Mtume akamwambia, nenda utakuja tena. Yule mwanamke akasema, je, nikija mara ya pili sijakukuta nifanyeje? Akamwambia, kama hujanikuta iti Aba Bakari, muendee Aba Bakari ukamuulize maswali yako. Sio hivyo, hata Mtume alivyoumwa, mtu ambaye aliwaswalisha watu alikuwa ni Abu Bakari. Kwa nini asimwambie Ali, asimwambie Umar, asimwambie Uthmani, pita? Kwa kuna daraja ambazo wanawachuoni kila wakiziangalia wanaona kwamba Abu Bakari ndiyo mwenye vigezo vya kuweza kuwa khalifa baada ya Mtume alayhi salatu wasalam. Sio hivyo, hata Ali mwenyewe alimpa bai'a, alimuunga mkono Abu Bakari, alimuunga mkono Umari, mpaka Uthmani radhiallahu anhu. Sio hivyo, mpaka huyu alim anamuozesha mtoto wake Umari. Wanasema eti wanasema Ali alikuwa na takia, yani alifanya vile kwa kuwa alikuwa hana nguvu. Je, takia hiyo mpaka kumpa adui yako mtoto wako wa kike? Ndugu zangu, hawa jamaa mashia ni watu wabaya mno, ni watu wabaya sana. Mpaka ile vita kufikia zama kupigana maswahaba kwa maswahaba, lakini chanzo kikubwa ilikuwa ni hawa. Na kama alivyosema kwamba sehemu yoyote watakaotawala mashia, asilimia ya kubwa itakuwa ni uvunjifu wa amani mashia. Mfano mdogo, angalieni nchi wanaotawala nchi ya Iraq. Wanasema hili nchaka la wahuni, yani nchaka la magaidi. Yani huko hakuishi vita, kwa sababu wale ni watu wa chokochoko. Wenyewe wamegawanyika makundi karibia 40 mashia. Katika zama za Ali kuna waliojitokeza mpaka wakadai kwamba sahaba Ali ndio Mungu, akawachoma na moto. Kwa hiyo mashia, ndugu zangu katika imani, ni makafiri, wala mtu asiogope kuwaita kwamba hawa ni makafiri. Na vitabu vya tarehe vyaonyesha kwamba hawa jamaa ni makafiri. Sio hivyo, hata itikadi zao pia zaonyesha kwamba hawa ni makafiri. Na kumalizia, mmoja katika wanawachuoni wao anasema kwamba Umaru usiba bidai, Umari alipatwa na ugonjwa, na ugonjwa huo wanasema hawezi kupona isipokuwa kwa maji ya wanaume. Umeelewa kauli? Hawezi kupona isipokuwa kwa maji ya wanaume. Wanasema alikuwa na ugonjwa katika duguri yake, kwa hiyo kupona kwake mpaka maji ya wanaume. Matusi yaliyoje haya kwa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakamwita Mama Aisha kwamba Mama Aisha ni mzinifu, alikusanya dinari karibia 40 za uzinifu. Lakini Qur'an inatuambia, walladhina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda wala taqbalu lahum shahadatan abada. Wale ambao wanaowasingizia wanawake ambao wanaojiheshimu, wanawake wacha Mungu, wakawasingizia kwa sifa ya uzinifu, basi hawa mnatakiwa muwachape fimbo 80, na wala msikubali ushahidi wao katu. Mashia wanamsingizia Mama Aisha radhiallahu anha, lakini Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuwa sunna yake kuwaadabisha makafiri duniani na akhira, wao wenyewe wakaanza kujidhuru, wakajikata mapanga. Na ilijulikani kwamba wale waliokwenda Karbala, ukisikia sijui wamefanya ibada mpaka wakafa, ni uongo. Wale waliokwenda Karbala kwenda kufanya ibada kule, ukisikia wamekufa, sio wamekufa, wameuawa.
wanaokwenda wapi?